Tunazidi kutazama taarifa za dira ya wiki. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, ambapo waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki Jumaa alirejea katika majengo ya Nyayo House, idara ya uhamiaji, na kufanya mkutano na maafisa wakuu kutoka idara hiyo, lengo kuu likiwa ni kufuatilia mageuzi ya utendakazi pamoja na sera zilizoanzishwa ili kutafuta kutatua changamoto ya kucheleweshwa kwa utoaji wa pasipoti. Baadaye alifika katika makao makuu ya DCI kukagua hali ya uchapishaji wa vyeti vya nidhamu nchini, almaarufu Certificate of Good Conduct. Mwanahabari wetu Audio Francis na taarifa hiyo. Waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa changamoto ambazo zimekuwepo kwenye idara ya uhamiaji kuhusu utoaji wa pasipoti zinatatuliwa, kuimarisha utoaji wa huduma hiyo. The only assurance I want to give today is that the backlog will not be there in the next 10-11 days. We'll have cleared it. Kwa mara ya nne, Kindiki aliwasili katika jumba la Nyayo Ijumaa asubuhi na kufanya mkutano wa mageuzi ya sera pamoja na utendakazi, baada ya kuahidi kuwa kwa muda wa siku 10 maombi ya vyeti vya pasipoti 1040 yatakuwa yameshughulikiwa bila kufeli. No citizen should spend more than 30 minutes for whatever service in this department. Haitakuwa tena ya kwamba mwananchi anatafuta cheti cha kusafiria na akipatikani kwa zaidi ya siku 7. Na wale ambao watakuwa wanatafuta. Ameahidi pia ununuzi wa vifaa vya kisasa vya uchapishaji na ajira ya maafisa wa ziada wa uhamiaji kusaidia kutatua changamoto za kimfumo ambazo zimetatiza huduma katika idara hiyo. Baadaye Waziri Kindiki alisafiri kuelekea katika makao makuu ya upelelezi DCI ili kukagua shughuli ya utoaji wa vyeti vya ukaguzi wa nidhamu, almaarufu good conduct. The issue of the certificates of good conduct and police clearances, which is also getting catastrophic. We have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order. Ode Francis, KTN News, Nairobi.